Wedogo. Nataka nini? Subiri kwanza, kuna jambo tunataka tukuulize. Wewe kwani uoni? Uoni? Kaka zako tunapokuongelesha na kusikiliza. Tunapoongea, ilimadi utuambie kwamba unaelekea wapi ili tupate. Hivi umeshatujua tunataka twende wapi? Yaani tatizo wetu sisi ni dogo, yaani sisi ni wageni mtaa huu. Unaona? Yaani kama natokea kule, si unanielewa au unaangalia mtaa huu kwa nyuma hapa kwenye simu. Ni sisi tunataka twende sehemu. Atuelewa. Hebu tuambie ni wapi maeneo ya fundikira. Hivi nyinyi mnauzia fundikira au mnatangaza simu? Tunatangaza simu. It's iPhone X. Never mind, achana vitu vya iPhone. Kwa sisi ambao tumevizoea vitu vidogo. Alafu tulikuwa tuna haraka sana mdogo wangu. Direction ni ipi? Ni huku au ni huku? Alafu hivi inakuwaje mtu anatangaza, yani anafanya simu kama maonesho? Hivi vitu vya kawaida sana. Yani, yes. Naomba mdogo wangu tuambie tunapoelekea, unajua ni mbali sana. Yeah, kama unavyotuona. Yes, tunapoelekea ni mbali. Yeah, kama unavyotuona. Atutagi foreign. For real. Yes, atutagi foreign. Sawa, nini kwanza? Niwa haya. Ulijuaje? Sisi baba muhaya mama mkinga. Alafu atena na hii. Unajua iPhone ikatoa matoleo mengi. Hizi simu hata sijui watu wanazipendea nini. Sisi hata tuzipendi baby. Alafu na uaga mimi unaona hii. Nikifanyaga hivi na uwa fingerprint unajua corona. Alafu eti joto. Yeye ni joto. Hivi watu wanawezaje kusurvive huku? Eti mtoto anawezaje kusurvive? EF 30 hapa. Hii unajua inaweza 128 GB afu ndogo. Hiyo iPhone X GB ngapi? Hii. 228 I think. Sasa watu wanazipendea nini? GB ndogo, GB ndogo. Muone mwanangu. Na mwanangu kijiji kizima mimi ndo peke yangu na mtoto mzuri. Afuachana na hii simu zinauza bei rahisi. Sema tu mimi nazopendaga maepo. Umeipenda hii? Umeisikia elfu? Umeipenda perfume hii? Atunapiga sisi zipegeni. Hewa hapa bana. Bora tuelekeze, tuelekeze. Kaa kweli mwenye asili aache asili. Na ndege je mshaipanda? Ndege? Sisi tusipande ndege, sisi na haya Bukoba. Kwetu ndo daladala hiyo. Kila siku sisi bibi yetu anatutuma tukatunini wale dagaa. Senene. Tukienda kuchukua dagaa Kigoma, tunapitia ndege tu sisi. Alafu sasa ndege mimi ninashangaa, mimi na simu lakini hujai kukuta simu yangu kama ina picha ya ndege. Simu na simu yangu ndogo tu lakini sijai kupiga picha ni kwenye ndege. Simu zetu ndogo, tunatumia Nokia Touch, umeona? Lakini hatujawahi kupiga nini na ndege. Kumbe simu yako ina nini chaji tofauti na wengine? Ushaikuonaga hemu angalia. Ah, wameiga kutengeneza chaji kama yangu. Wewe unayo hiyo? Ushaikutumia? Alafu ngoja. Unataka na sisi tukulipie nauli upande ndege? Nataka kupanda ndege. Sababu baba yetu sasa yani anaga noma yani hizo. Sisi tukiendaga kule kwetu Bukoba ndo daladala ile. Hatunaga shida sisi. Sio shida zetu, sio shida zetu. Vipi kwani wewe unaumia? Wewe unaumia? Unateseka. Unaumia? Sisi tukila senene unaumia? Ushe kunywa chai ya perfume wewe? Unaumia? Sasa ni ume nini wakati vitu vidogo tu kwangu? Kumbe kama sisi tu kwetu vitu vidogo pia. Si unaona kama huyu baba, huyu mama na huyu mtoto ndo anakuonesha sasa hivi. Yaani kwamba sisi familia yetu yote tumezaliwa kwenye matunda. Matunda tu haya. Yaani haya Edeni kule hivi. Tangia nazaliwa mimi naona tunda limengatwa hivi. Sijai kuona likiwazima. Alafu kitu kingine ninachokwambia kwamba nyi kwenu kwani mpo ngapi? Maana sisi kwetu tupo kama 40. Na lije kuwa na 40. Mimi huyu kwani nilikuonesha hivi? Si mpaka umeuliza. Lakini tunaambua sisi tuna sifa. Sija kuwa mwona. Zote zina nini moja. Sawa na Nirudi na pia nyumbani nikakuchukulia na zingine. Msamee. Unaona? Sasa ndo nini kufanya hivyo? Nizione ama? Kumbe ushaelewa dhamira yetu. Na sisi wa haya kujizuia tuwezi. Kama hapo imesha kutio masi tumefurahi. Harafu, labda nikupe kitu kingine usichokijua, elimu ya ziada. Kwani hizi simu zote zina kamera ngapi? 1, 2, 3, 4, 5 wakora white. Yaani simu moja kamera moja. Kwa hiyo simu tatu kamera tatu. Unaweza? Unaweza. Hiki kitu sio kila mtu anaweza kufanya. Kama unaweza toa yako ujipepe. Alafu mtoto mdogo, sisi ndio haya ambao tunamiliki simu ambayo itakayotoka tu tunamiliki. Wewe una simu gani? Kwenu tu baba yako ana simu, mama yako ana simu. Huyu unajua ndio wako kwenye familia gani? Ile familia ya yule baba anaitwa Kamau. Kumbao. Ambaye akitoka hivi anatembea begage kama kahengita. Huyo mtu unajua nani anajua? DJ Shit anamjua. DJ Mack na DJ Makogoye. Au tricky sana. Poreni sana, sisi wa haya tujajua. Na hii pikipiki inayopita. Sasa hivi mzee,
Yule mzee naye anatujua si wahaya. Wahaya tunakula senene, tunapanda ndege. Zote hizi wanajua wakina Kamau, wakina Genganga. Ndio tunamiliki hizi simu. Mbona yote ni matunda? Hapa tusemi kama tuna iPhone. Tangerini uje kuona simu zina matunda nyuma. Wakora white. Hebu yangalie hii. Tukimpiga picha baada atatokea, tumpige na picha gani na simu gani tumpige picha. Usimfanyie hivyo. Kwanza tujue unamiliki simu gani. Tuone kwanza uko level gani. Usije kwa tunaongea na mtu afu katutupa mafanga. Maana simu zingine mafanga, hebu tuone. Nataka nichange karata. Usifanye hivyo vitu hivyo hujazuia. Nataka kuiona simu yangu kumbe. Wajinga ni mnaijua hii. Ndugu yangu umeona kule? Mtoto akatupiga bakora. Wewe mtoto hiyo simu umepata wapi? Hiyo simu umepata wapi? Maana nataka kuongea kihaya na una uzito. Simacho matatu hiyo. Wewe mtoto usijekuwa wewe ndugu yetu wewe. Usijekuwa wewe muhaya mwenzetu ile umejificha tu mbalimbali. Ibabu yako mzaa mama anaitwa nani na mzaa bibi yake baba yake anaitwa nani? Ngoja kwanza, unajua vitu kama hivi nadra. Unajua hiyo simu ina hela nyingi kushinda hata wewe. Miaka yake ni hiyo new model lakini hela yake uweze kuifikia. Umeipata wapi? Angalia alivyoshika. Yaani hata kikono chenyewe kijaweza kuhimili. Emleta tukushikie sisi. Lete tukushikie. Tunakwambia kama wasamaria mwema, achana na hizi zote tulikuwa tunazunguka tu. Kwa mtoto muona balaa wewe. Usituangalie hivyo, leta tukushikie ndio. Hamwezi kushika vitu vya bei kama hivi. Kweli eh? Basi ngoja tuweke mfukoni, tunaomba tupige na simu yako tutumie. Eh? Kwanza mimi wewe kwanza leo mimi ndugu yangu. Maana wenye macho matatu wote mimi ndugu yangu. Huyu kajipendekeza tu wewe unatumiaje simu ya kishamba kama hiyo? Mwanzo nilikwambia naipenda ile mimi nilidownload hadi picha zake zipo kwenye simu. Sasa umedownload mtoto anaitumia yenyewe ile pale unaonasema umedownload. Wewe mtoto jeu mtoto wa maajabu eh? Tupinge tu marafiki. Tupinge. Unapinga na nini? Unajidhalilisha kabila letu alipo hivyo. Wewe si mwaya, hebu tuambia wewe mwaya wapi? Usijakuwa tunagombana ndugu yetu njiani, tunakuwa tunangosi mtukano usimjua. Mimi mpaka naona aibu. Shika basi hata perfume hii nayo upige, maana haya wote ndo tuko hivyo. Hii perfume nayo. Eh? Na wewe? Sitaki perfume ya bela hii, hiyo mnajidhalilisha. Tunajidhalilisha eh? Kabila letu alitaki hivyo eh? Kumbe ndugu yetu eh? Mimi nilikuwa sijui. Sifa zitakiwi eh? Alafu unaweza kukuta wewe mtoto wa shangazi yetu eh? Afu hiyo simu utatupa eh? Afu mimi nataka tuwe ndugu yetu kuanzia leo eh? Au wewe si ndugu yetu? Ndugu sio lazima mzaliwe pamoja. Kuwa tuna epo lilokatika na mimi epo lilokatika si ndugu. Wenye iPhone wote ndugu eh? Eti eh? Simu zote moja eh? Kuanzia wewe basi kaka yetu eh? Ila wewe mdogo kwetu eh? Haya basi tupe hiyo simu eh? Sitaki ndugu eh? Acheni shobo eh? Sema nini simu hamna? Amwezi kushika. Vitu vya bei kama hivi. Vitu vya bei kama hivi. Amwezi kushika. Vitu vya bei kama hivi. Vitu vya bei kama hivi. Sikiliza sauti yetu inavyosema. Amwezi kushika. Amwezi kushika. Vitu vya bei kama hivi. Vitu vya